Tuli, naona Amos wako, naona Otuoma, na wenzetu ambao walikuwa katika program ya Azimio. Mheshimiwa Ruto, ameweka siasa nyuma na amesema candidate wa taifa la Kenya kukua chair wa African Union Commission ni yule walipambana na yeye kwa siasa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Just imagine. Ganaganya kuzo huwe yao. Mwini mwremba na anu mundu, chigira muhini, nohori gembe. Noho ya kuku, ababore ya kuku ima ijumbi. Noho yusukari, mamutangira kurihe. Lakini, try and imagine the level of nationalism and patriotism that can actually make a president of a republic identify his most ardent competitor na kusema we shall rally behind this candidate so that he can become the leader of the African Union Commission. Nasema haya kwa sababu we need now, kama Kenya, kama jamii, we rise above certain things na tuende mbele. Hii siasa ambayo tunapiga kila siku, tupoeshe. Saa zingine tunamaliza tu wakati. Mimi nataka niambie wanasiasa sahihi. Unaweza kuwa unafanya,